according to the Public Finance Management Act of 2012 inasema hivi, money must follow function. Na ukiona function imetoka Nairobi County imeenda national government, why is the money coming the opposite way? Aoni kuna kitu hapa ambayo tuelewi. Na another thing huwa naambia vijana, ukimchagua rais ambaye yuko UDA, hakikisha mbunge asitoke UDA, mbunge atoke chama ingine ya opposition. Ndio huyu rais akiingia pale, because the rais is the party leader of the chama, asikuwe na monopoly of power ya kucontrol these MPs. Naam, wakusema walisema, wakutenda wakatenda, wakunituma walinituma, na kufika nimefika. Hivyo basi, watazamaji wangu, nawakumbushe tu ni Mhenga G na hii ni DSM Media. Mlinituma nitafute angalau mwanasayansi ama kijana aliyebobea kwenye historia ya nchi, haswa kwenye masuala ya kisiasa, masuala ya vijana na masuala ya jiji la Nairobi. Hivyo basi, bila kubananga muda, yani kwa muda usiomkubalia bwana Kelbu mkalia mkia wake, nimempata kijana ambaye amebobea kwenye hiyo sekta na tutakuwa naye hadi tamati. Basi tufuatilie hadi mwisho. Na vipi Bazu? Asante sana. Naona uko mtaa, uko mjini hapa. Kabisa. Hebu jitambulishe, hii ni DSM Media na mimi naitwa Mhenga G siku zote. Asante sana Mhenga G. Mimi naitwa Jaware JM. Mimi am a youth leader here in Nairobi. I'm also a policy expert from Nairobi City County. I'm also a member of Bunge la Mwananchi, and tumekuwa na movement ambayo inaitwa Green Visual Photographers of Nairobi, ambaye tumekaa chini kama vijana ambao tunapiga picha hapa mjini, na tumeshikana pamoja kama founding members, tukasema lazima tuanzishe chama yetu ya maphotographers ambaye inaitwa Green Visual Photographers of Nairobi. Na ni kitu mzuri sana imeanza, na tulianza last year December, na tumepanga kushikana vizuri kujua vile tunaweza regulate the city. Thank you. Naam, napendezwa sana sababu hapo nitatumia jina niseme nikuite kijana bomba. Sababu hilo swala ambalo umeleta, umesema kwamba umeunganisha vijana, kama padi na kikundi cha vijana cha photographers, na pia umesema we ni mwanachama wa bunge la wananchi. Kwa hivyo na imani ya kwamba unaelewa masuala ya kisiasa, naelewa kwamba unajua jinsi nchi inavyoendelea. Bila kupoteza tu muda, unaweza tueleza zaidi kuhusu hicho kikundi cha photographers ambacho umesema inaitwaje? Yeah, Green Visual Photographers of Nairobi is an association that has recently been founded by founding members of Green Visual. These members came together on three objectives. Number one, to regulate the conduct of photographers, because previously there have been complaints from Nairobi City County and the public about the affair of these photographers. Kuna watu wamekuwa kilalamika ya kwamba hao photographers wengine wapigi picha ambazo ziko na quality. Wengine wamekuwa nalalamikia kwamba kumekuwa na overcrowding along the pedestrian sidewalks, wanazuia watu. Tukasema kama hii jambo na ambayo imeongelewa na County City of Nairobi, mbona tusikuje pamoja tuweze kutatua shida ambayo imekuwa kihappen? So that is the reason why we came on our objective of regulating the city, and that is why tunapunguza crowding ya photographers Nairobi, tukue na badges na tukue tunaweza kuwa identified. In case there's a problem, we find a solution. Number two, tumekuja kwa objective ya kuwa na welfare ya photographers. Photographers akipata shida kama amepoteza mzazi wake, amepoteza mtoto wake, anaweza saidika kitu inaitwa empathy fee, ambayo itamsaidia kusindikiza ule mpendo wake ambaye amepotea, na tuweze kushughulikia hali kama hizo. Ya tatu, tumekuwa tunaangalia masuala ya biashara. Photographer wataki kuwa photographer peke yake, tunataka ukuwe na biashara, na biashara si kupiga picha peke yake. Tumeona vitu mingi ambayo tunaweza fanya. Wengine wanajihusisha na biashara za smocha, wengine kuuza mayai. Waweze waangalia kama kuna kuwa na hizi maneno ya association ambazo wanafanya pamoja, kama hizi za choo. Unapata unapewa choo kuweza kuhandle. So those are the businesses ambayo tunataka wana photographer wakuwe nazo. And above all, we want all photographers to respect sheria zote za city county. Ukiambiwa itakikane ukuje na kiti, ukiambiwa itakikane ukuje na softbox, tuweze kufuata na tusigombane na Nairobi City County. Asante. Kulingana na venye umeeleza, inaonekana kwamba hawa photographer ambao wako kwenye hili jiji aswa wako na mwelekeo fulani. Hivyo basi pia nikuuliza tu swali. Hawa photographers
mmefanya tu hivi kwa jiji la Nairobi pekee ama ni Kenya nzima? Sababu pia nimeona kuna piga picha pale Kisumu, nimeona piga picha pale Kakamega, na nimeona piga picha hata kule sehemu za Marsabit. Kwa hivyo hiki kikundi ni cha kulainisha tu jiji la Nairobi ili jiji la Nairobi lionekane kama Singapore jinsi Bwana Rais anavyosema, ama mnafanya hivyo tu kwa country mzima? Asante sana. That is a good question, Muhenga. Sisi kama wanafotografa wa Nairobi tulianza hiki kundi hapa Nairobi mwanzo because najua Nairobi ndo capital city na kila kitu huanza na Nairobi. Tusipoanza na Nairobi, hizi kaunti zingine haziwezi pata mwelekeo bora. So sisi kama wanafotografa Nairobi tumesema lazima tukue kielelezo bora hapa Nairobi, then zile kaunti zingine ziweze kufuata mtindo huu. Ukiangalia kwa zile constitution yetu utapata tumezingatia, tumesema tutakuwa na branches across the country. But first lazima tujenge hii nyumba ya Nairobi kwanza, ikisimama vizuri zile kaunti zingine tutaweza kuwapea mwelekeo, the right direction on what to follow, so that we can be able to be in order na to regulate all the people photographers in Nairobi. Naam. Nafurahia sana, asante sana kwa hilo jibu, sababu hilo jibu waja wengi wametamani kuliona sana pale DSM Media. Na pia kuna swala tata ambalo limekuwa likienea haswa hapa jijini. Photographer wengi wanalia kwamba wanaibiwa, kwani inamaanisha kwamba kuna wizi ambao unaendelea wa hali ya juu. Wanaibiwa cameras, wanaibiwa vitu vyao ambavyo wanahitaji kutumia. Nyinyi kama kikundi cha Green Visual mna mpango upi na hilo swala? Sababu vijana wamekuwa wakilia sana, sababu ni kamera wanajitafutia wengi wao, sijui kama pia mnawasupport kununua, lakini wengi wanaibiwa. Tumekuwa na changamoto ambayo ni ya kupoteza kamera, tunaitwa photography gears. Hao vijana wengi tumekuwa na cases, tumepata zaidi ya cases 7 tangu tuanzishe ofisi yetu 2 months ago. Wamekuwa kilalama kwamba wanavamiwa na watu. Tumekuwa na cases kadha wa kadha. Ya kwanza robbery, ingine ni theft. Unapata umepea kijana kamera, anavamiwa na watu wanapoenda kazi hizi sehemu zingine za Nairobi. Na jambo kama hizo tulikuwa tunaangalia how do we tackle such an issue. We've written messages, not messages but letters, official letters to Vigilance House. That is Vigilance House ni hapa, iko hapa Parliament Road, au ndo kituo kubwa ya operation ya Nairobi ambayo inashughulikia masuala ya polisi. So tumeandika barua pale, hao polisi wataweza kutatua zile shida ambazo zimekuwa zikitukumba. Tukaambia polisi lazima watupatie at least 2 or 3 personnel of police officers ambao watakuwa wanashughulikia shida zetu za photographers, na tumeagree na wao. Tumefanya kikao na mkutano na wamekubali ya kwamba wataweza kutembea na sisi kwa hii safari kuhakikisha mafotografa Nairobi wako safe. Another point, kwa hizi changamoto ambazo zimetokezea, kama hapa na pale tumesikia kwamba photographers wamekuwa na shida mingi Nairobi. Tukasema tutafanya vipi kuhakikisha hizi shida za kuvamiwa zisijatokezea. Tumekuwa kama na hawa vijana wa street families wanawasumbua. Mwingine anakuja anataka pesa, asipotoe pesa anapangiwa njama ya kuvamiwa, anyang'anywe photography gear. Tumeweza kufanya mikutano na hizi street families, tuweze kuongea, tujue tunaweza tatua shida aje moja kwa ya pili, kuhakikisha hao vijana wa photographers wako safe Nairobi. Ingine ya tatu nimewaambia hivi, anza kupiga picha kuanzia saa 2, kifika saa 1 enda nyumbani. Usipige picha hadi usiku. Ukipiga picha hadi usiku inamaanisha afisa ambao watakana wa kulinda hapa Nairobi ama jiji hawatakuwa kukushughulikia hizi issue ambazo zina happen. So hakikisha unapiga picha kutoka asubuhi mpaka saa 1, then nenda nyumbani na tools zako wakati uko safe, na wakati ni mchana kuna mwangaza ambayo kila mtu anakuona. Lakini sasa unajua Kenya ni nchi tu kivyake na Kenya ni dunia tu pia kivyake. Imegundulika kwamba Wakenya wengi wanapenda picha za usiku. Kabisa. Unasema kwamba saa 1 photographer anahitaji kuwa hayuko kwenye mji. Kwa hivyo pia hapo mnatatua kivipi? Sababu Wakenya tu ni Wakenya. That is why kuna kitu inaitwa constitution. Constitution ya kila kitu imetengenezwa. Ni kipengele cha katiba ambayo imetengenezwa na kila chama. Chama yetu tumekuwa na sheria, mikakati ambayo tumeweka kama wanachama, tukasema hii ndo masaa yetu ya kazi. Na kila mtu lazima afuate. Najua kuna watu wachache 2 watatu who can be able to follow the order, but not all people will be following the law.
But sasa tutakuwa tuna enforce. How do we enforce? Tutakuwa na committee ambayo ina deal na discipline ya hao photographers, ambayo itaweza kuwafanya wahusishwe na hii mikakati ya photography. Ndio ukifanya kazi ya photography ujue kuna masaa ya kazi na kuna masaa ya kwenda nyumbani. Ndio usiweze kukiuka sheria ambazo zitakuletea shida kama mwanafotografa, na shida ikikupata hatutaweza kuweka complaint to the police because polisi watakuwa wamesema masaa ya kazi ni haya na wewe umeweza kupitisha. So lazima tufuate sheria na tuhakikishe kila mtu amefanya vitu ambazo zinahitajika. Naam. Kama DSM Media tunasema kongole, sababu hilo ni swala ambalo limekuwa likiwasumbua sana wananchi pale nje. Vijana wengi wametamani sana kujifunza hii shughuli, lakini wanahofia usalama wao. Lakini kupitia Green Visual nimeona ya kwamba mnajaribu kulainisha mienendo yao. Basi wanasema siku zote wahenga tusije tukaongea mengi na tukaharibu. Bila pia kupoteza muda, acha tuingie kwenye siasa za mji kidogo. Siasa za kitaifa, haswa taifa la Kenya. Umeona pale kwenye mtandao Bwana Rais pia amekuwa wakisumbuana na upinzani kiasi, na pia hata kwenye jiji la Nairobi kuna wale wanasema Sakaja abaki, kuna wale wanasema Sakaja aende, na kuna wale wanasema kwamba Nairobi kazi imefanyika vyema. Kwa hivyo wewe kama kijana ambaye amebobea kwenye masuala ya kisiasa, unaweza eleza wananchi tujue vijana mmeamua mpango upi, na pia wewe kama kijana unasemaje? Je, tuko kadi? Na kama tuko kadi, nani ambaye hii kadi itamwendea? Hebu tueleze kidogo hapo. Yeah, that is matter about politics, politics of the county of Nairobi City, which is very interesting. You very understand that the county city of Nairobi, most of the time, based on the history, we have never had a person who has occupied the Nairobi seat or governor seat for a second term. Since the time of His Excellency Governor Kidero, it came to Mike Mbuvi Sonko, and now there's a time for Sakaja, governor wetu Sakaja ambayo is the incumbent. Sisi kama wana Nairobi, we wish him the best. We want him to get re-elected. Lakini watu wote wataulizana maswali. What has the governor done for the county of Nairobi to ensure that he gets another term? Kupata another term lazima tuangalie kazi imefanyika. Na Nairobi tunaangalia infrastructure, tunaangalia kitu naitwa criminality, crime rate, na tunaangalia maneno ya mazingira. Ukishughulikia masuala tatu Nairobi, infrastructure ambayo umeona anatengeneza kabro. Ukiona hapa kuna kabro mpya ambayo ameweka, na kila governor anaweka kabro mpya. Number 2, nataka naangalia masuala ya crime. Kama crime itashuka chini, na tumesikia kuna kitu inaitwa Nairobi Metropolitan Police Unit inakuja Nairobi starting May 1st, itakuwa operation. Tuna believe kwamba itatengeneza kazi, crime rate ishuke chini katika CBD. Ikishuka chini wata enhance cameras, na hizo cameras itampa sifa nani? Governor Sakaja. Another thing ambayo Governor Sakaja anafanya, na hii inaitwa Dishina County. Dishina County inashughulikia zaidi ya 300,000 students, inawalisha na shilingi 5 peke yake kila siku. Kama wewe ni mzazi Nairobi na uko na watoto wawili, wanatoa shilingi 10 peke yake na wanakula lunch. Na umejua kukula lunch Nairobi, mtu mmoja anaweza kula na shilingi 100. Lakini kama uko na watoto wawili wanatumia pesa ngapi? Shilingi 10 peke yake. Hiyo ni kitu mzuri sana kwa wana Nairobi. So utapata kuna watu watasema Sakaja ataweza kurudi, kuna wengine watasema Governor Sakaja hawezi kurudi. So it is contestable. Na it is a matter that wananchi wataamua wakifika pale kwa ballot. Lakini kitu muhimu kama wana Nairobi lazima tujiulize, kazi imefanyika? Na kama kazi imefanyika, lazima tuione. Ni for example, ukitupa tear gas mahali hapa leo, hii tear gas ukipita after 2 days utapata harufu ya tear gas. There is an effect of tear gas. Inamaanisha nini? Kazi kama imefanyika itakana uambiwe, itakana uone. Kama tunaona kabro mpya imetengenezwa, si tunaona? Kitu kingine ambacho tunataka kusema, mvua imenyesha jana juzi. Kumekuwa na flooding Nairobi. Last time kulikuwa na flooding, governor akasema kwamba chenye ina cause flooding it is historical. Hii Nairobi iko na shida ya drainage line tangu kitambo. Tukauliza, kuna bajeti ya pesa imewekwa kwa minajili ya kushughulikia drainage line. Governor amefanya nini kushughulikia shida kama hiyo? Amefungua drainage line? Has he unblocked the drainage lines? Has he expanded these lines kuhakikisha maji inaweza kupita bila shida yoyote? Hizo ndo maswali takana tuulize. Na maswali mengine ambayo yanatusumbua sana, uchafu katika Nairobi City County. Tangu mvua ianze, na tangu kuna kijana ambaye alikuwa anachapa kazi anaitwa
chief officer Mosiria aweze kutolewa katika that department, apelewa customer service. Kumekuwa na changamoto kubwa sana Nairobi. Kazi saa hizi iko chini, unapata mazingira, maji naenda kuflow kila mahali, takataka kila mahali. Saa hizi hizi bins ambazo zimekuwa zikicollect, tukiangalia Tom Mboya haziko, zilichukuliwa ziende zimwage takataka, hadi leo zijaregeshwa. Hiyo inaitwa mismanagement of the city, maladministration of the city. Tutafanya nini sisi kama wana Nairobi kuhakikisha Governor Sakaja ameshughulikia hizi challenges? Yeye mwenyewe anaweza kuwa sio shida pale kwa ofisi, but kuna wale vijana wake ambao wamewapa kazi, tunaitwa political loyal lackeys, ambayo they are sabotaging the governor. If the governor could have taken the initiative to visit the streets of Nairobi each and every time, angepata challenges ambayo zina exist katika Nairobi. Tunasema governor lazima atoke kwa ofisi, atembee, aangalie hizi mazingira, apite Tom Mboya, ata realize there are no litter bins za takataka. Utapata za hapa Moi Avenue ziko. Ukiangalia Tom Mboya kwenda chini Lower CBD, utapata hakuna ni za takataka. So tunauliza maswali, na hao watu wa Green Army ambao governor amewaandika wako zaidi ya 4500, wanalipwa shilingi 30,000 kila mwezi. Hiyo ni zaidi ya almost 250 million Kenyan shillings. Wanafanya kazi gani kuhakikisha wanaweza kuenhance manifesto ya governor ambayo inaitwa A City of Order, Dignity, Hope and Opportunity for all Nairobians? Hizo ndo maswali tunauliza sisi kama wananchi. Kama governor ataweza kutatua shida ya mazingira, hakikisha kuna mazingira ni safi, hakikisha infrastructure iko sawa, hakikisha crime rate imerudi chini, na hakikisha wana Nairobi wamepata opportunity, sisi tunaweza kumrudisha katika ofisi. Lakini tukiona kuna challenges, tutajaribu kuleta governor mwingine ambaye ataweza kutekeleza kazi ya Nairobi. Na ya mwisho ni hivi, Nairobi pia ni kubwa sana. Wakati Governor Sakaja alikuja kwa ofisi, alitupromise ya kwamba ataweza kudivide Nairobi into boroughs, in which he did that. But challenge ya devolution inaitwa hivi. Kuna kitu inaitwa money must follow function. Wakati Governor Sakaja alidivide hizi into boroughs Nairobi, aliweka wale wanaitwa borough manager kila section. Kuna Nairobi North, Nairobi South, Nairobi South East, kuna Nairobi West. Lakini challenge aliyokufanya ni kudevolve budget iweze kuenda katika hizi boroughs. Na kama budget ingeenda katika hizi boroughs, kazi ingeweza kutekelezwa vizuri, na tungeona Nairobi imekuwa safi. Na lazima tuhakikishe kuwa Nairobi imekuwa safi kama governor ataweza kutekeleza pia hizi vitu zote. Let's implement everything according to the County Government Act of 2012. Kama tutafanya hivyo, governor atarudi tena. Kwa hivyo unamaanisha pia kwamba wananchi wanamhitaji aliyekuwa umesema jamaa anaitwa Mosira, sababu alikuwa anasaidia sana mazingira. Na pia umesema kwamba iwapo gavana atafanya yale mambo ambayo aliahidi wananchi swa wa Nairobi, mambo yake yatatimia. Unajua siku zote wanasema kwamba kiongozi sio mbaya, lakini wanaomzingira kabisa. Kwa hivyo pia nimeona kwa mtandao wa vijana wakisema kwamba Governor Sakaja alipendwa na vijana, alipendwa na wanawake, alipendwa na hadi na wanaume. Lakini sasa hivi hakuna ile function ambayo bwana Sakaja ana, pia wakimta aendi. Na venye umesema pia kuna wale watu ambao amewapea kazi hapa na wafanye kazi. So kwa hivyo kulingana na wewe pia unakubaliana na hao vijana ama unasemaje? Meeting, I know being a governor of Nairobi, you control more than 17 sub-counties. And as a governor, you lead more than 5 counties. If you compare Nairobi, it is like Kisumu, a combination of Kisumu County, Kiambu County, Mombasa County, almost 5 counties. So he has a lot of it on his side, on his table to work. So tuwezi muhitaji ende kila mahali. Hiyo pia mimi ndamtetea kidogo. Lakini mahali ambapo governor atakana tekeleze ni mazingira. Hiyo ndo kila mahali tunaona. Kwa hivyo hakikishe mazingira hiyo safi. Na pia unajua walisema kwamba bila mazingira nchi kutakuwa na shida kubwa, na pia mvua itasumbua. Na pia umeona maji yamekuwa yakisumbua aswa jiji la Nairobi, na ili swala lijakuwa likitokea huko nyuma sana. Lakini wakati huu na wakati wa nyuma kiasi hapo umeona maji yanavamia jiji hadi tunashangaa kwani serikali i wapi? Je, kulingana na wewe unaona hili swala likivamia tu gavana peke yake ama pia linaenda juu hadi kwa bwana rais? Inaenda pia kwa rais. That is why a few months ago the president of this country, Dr. William Samoei Ruto, together with the governor of Nairobi, His Excellency Sakaja, they signed a cooperation agreement
whereby the governor alipeana kazi ya Nairobi, function of city county. That is one, garbage collection and disposal. Two, maji. Afu ya tatu akapeana kutengeneza cabros na renovation of barabara katika Nairobi City County. Na hizo ndo ziko na fedha ya juu sana. Tukaambiwa ya kwamba Governor Sakaja alireceive 80 billion Kenyan shillings ya kutatua shida za Nairobi. But that cooperation agreement, kama uliona juzi, umemwona na president wetu wa nchi, rais, ameenda akaingia katika County Assembly of Nairobi. It has never happened in the history of Kenya, even the whole world. You'll never see a president going to county government of Nairobi or any county to speak. It is only the mandate, the constitutional mandate of a governor to make an address every year once. But it was very unique. But tukaambiwa kwamba it was a cooperation agreement between the national government and the county government. Tukasema sisi kama wana Nairobi, we welcome that decision if it's for the benefit of the Nairobian. Lakini swali tukauliza, kama pesa imeletwa na hizi function naye zimepelekwa juu, because tuna believe money follow functions. Governor Sakaja amesign 3 function amepeana national government. Na tumeelezwa ya kwamba kuna pesa imetoka national government imekuja chini. Hatuelewi. According to the Public Finance Management Act of 2012, inasema hivi, money must follow function. Na ukiona function imetoka Nairobi County imeenda national government, why is the money coming the opposite way? Aoni kuna kitu hapa ambayo tuelewi, tujaelezwa vizuri. So mimi nimeiangalia hivi, kama governor amepeana kazi yake kwa national government asaidiwe, kwa mtu wa kawaida, to the perception of politics, inasemekana kwamba kazi imemshinda kidogo. Lakini tutaka kusema hivyo, hiyo ndo perception ya wananchi wa Nairobi. Wana feel kwamba wanataka another candidate ayekuja wasaidie 2027 kusaidia hii kazi ambayo wana feel Governor Sakaja hajaifanya vizuri vile vile. Umeona juzi kumekuwa na masuala ya maji. Issue ambayo tunaweza tatua maji ni kuchimba hizi drainage ziende chini na kuexpand, expanding the width and the depth, na kuunblock takataka ambazo zimetupwa ndani. Wanasema sana ni watu wa masoko ndo ambao wanafanya vitu zao, wanatupa zile byproduct kwa nini. Lakini pia county government iko na bajeti na jukumu lake ni la kuensure garbage imekuwa disposed na imekuwa collected. Mbona wasiende wa collect? Mbona vijana wa Green Army wasifanye hiyo kazi mubadala, wahakikishe ya kwamba Nairobi imekuwa safi? Na tumeona rais amekuja ameingilia. Tumesema rais amefanya kazi mzuri, lakini tunataka kuona change. Nairobi Metropolitan Police Unit inakuja kuanzia Mei. Inashirikiana na national government. Tunauliza maswali, chini ya miezi 6 ama 3 kutakuwa na mabadiliko? Kama kutakuwa na mabadiliko Nairobi, tutasema ya kwamba rais pamoja na governor wamefanya kazi, wametatua hizi challenges na kumekuwa na change. Lakini iwapo chini ya miezi 3 Nairobi itabadilika, tutasema rais pamoja na governor wote wamelemewa na kazi. Nanipata? Lakini kwa sasa hivi tuwezi sema because ndio wameshikana juzi. Wacha tuone, tuwape muda miezi 3, tutafanya kitu inaitwa evaluation. Kwa maneno ya police tunasema una evaluate the progress. Na kwa evaluate the progress unaangalia performance. Na kuna metrics za kuchunguza. Kazi imefanyika. Pesa imewekwa ngapi? Mwenye alitumwa kazi amefanya kulingana na tulimueleza. That is how we say evaluation. Umenipata? Yeah. Naam, pia hilo ni swala ambalo limekuwa tata pale mtandaoni, na nashukuru ya kwamba tumepata jawabu kamili kutoka kwako. Na sie kama DSM Media bado tutazidi kusema iwapo hiyo ndo sauti ambayo vijana wanaongea hapo nje wote, na wanaongea kwa wingi, basi na imani 100% Kenya itakuja kupata mabadiliko. Basi kwa kumalizia tu, ni jambo gani ambalo unaweza ambia aswa vijana nchi nzima? Sababu muona kumekuwa na mchanganyiko. Vijana wanasema sisi ndio Sifuna, vijana wanasema sisi ndio one term, wengine wanasema sisi ndio two term. Hivyo basi kwa generalize tu, unaweza ambia nini vijana pale nchini, ama unaweza ambia vijana namna gani, wale ambao wako Marsabit, wale ambao wako pale mjini Kajiado ni ama Eldoret pia, yani vijana wote nchi nzima? As a fellow youth and a fellow youth leader in Nairobi, I would like to tell this to young people, fellow young people. Ensure, number one, you've registered as a voter. If you register as a voter, you've got a voice. There's something we call political inequality. Political equality is the right to vote, to register first, and then to vote. If you vote,
you've got a right to ask a politician whether you've been represented vizuri ama hapana. Ya pili, hakikisha ya kwamba no one has come to kukudanganya ati mchague ndio posa umpe shilingi 50. Kataa hiyo. Kama young people lazima tumuende mbele tukiajua ya kwamba tuchague ule mtu ambaye amefanya kazi. Na kitu kingine ya muhimu sana, mimi hueleza vijana, yule ambaye unamchagua kama mbunge wako matter so much kabisa. Yeye ndiye akona nguvu pale katika bunge la Kenya. Yeye ndiye anapitisha mswada. Wewe unachagua MP once in 5 years. But huyu MP anaenda kupiga kura ya finance bill 5 times every 5 year. Inamaanisha anapiga kura mara moja kwa mwaka, na wewe unapiga mara moja kwa miaka 5. Inamaanisha ule MP mbunge ambao unamchagua katika bunge ako na maana sana. Anapopiga kura ya kuongeza finance bill, inamaanisha wewe ndio utaumia, taxation itaenda juu. Na hiyo ndio ilifanya watu wakaenda kwa maandamano ya 2024 June because ya finance bill. Sasa hakikisha wewe umemchagua mbunge wako, huyo mbunge atakuwa na sauti. Na another thing huwa naambia vijana, ukimchagua rais ambaye yuko UDA, hakikisha mbunge asitoke UDA, mbunge atoke chama ingine ya opposition. Ndio huyu rais akiingia pale, because rais is the party leader of the chama, asikuwe na monopoly of power ya kucontrol these MPs. Another point, ukiamua uchague another candidate from another party, hakikisha wabunge na president hawatoki chama moja. Ndiposa huyu rais asikuwe na monopoly of power ya kufanya kila kitu bila ya control. Because maana ya bunge inaitwa oversight. Kazi yake ni kuprovide oversight over the president. So ukimchagua MP kutoka chama moja na rais, umepea rais nguvu mingi sana. Ataweka zile sheria ambazo kupitia hao wabunge ambazo hizi kusaidia kama mwananchi. Hiyo ningeambia vijana. Na kitu ya muhimu, chukue kadi. Hii kuwa kadi haimaanishi ni uhasama, bali ni kujifundisha kuregister. Ukisha register utaweza kuamua ni nani yule utamchagua kama kiongozi wako. Hivyo tu. Naam, walisema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na kijana aliyebobea kwenye haya masuala shatueleza. Hivyo basi vijana, ndio umesema tuko kadi. Amewaeleza, usikue tu kadi. Iwapo unakuwa kadi, jua hiyo kadi inamwendea nani. Na ile wisdom ambayo amepeana ni, iwapo unamchagua bwana rais kwa wachama fulani, basi hakikisha wabunge wako chama tofauti, ili bwana rais asiwe na mwelekezi kamili wa wabunge eti ya kwamba yeye ndiye anaamua kile cha kufanya. Basi mimi nitakushukuru tu kama mwana DSM Media, na tumeshukuru sana kwa kushirikiana nasi. Ushirikiano wako umekuwa muhimu sana. Mhenga G ni jina langu na DSM Media. Hivyo basi pia tutakaribisha pale kwenye studio tuendelee kuongea zaidi. Na iwapo uko pale na swala tata, uko pale na jawabu ambalo nataka kuongezea, tupatane kwenye comment section. DSM Media inakupa nafasi ya kuchangia changio lolote lile. Asante.